Wakati naanza kutengeneza hii video, tambua ya kuwa nimepigwa shoti moja matata, na taa moja wapo nayoitengeneza. Kwa hiyo kuwa katika YouTube, kutengeneza video YouTube sio kitu kirahisi, kufanya mambo yote juu ya YouTube sio kitu kirahisi. Hii shoti imeniamsha. Mambo vipi? Kwa jina naitwa Saitoti. Kwa jina tusitote hivyo. Uwezi amini, hadi nafanya hii video ni kwa sababu nimepigwa shoti moja matata, kichwa kimefunguka, nimeweza, nimepata ujasiri wa kuongea. Naongea kwa machungu, ninaongea kwa machungu. Kwa jina naitwa Sitoti. Nimeanzisha YouTube channel, nina ndani ya miaka mitatu sasa. Nashukuru Mungu, watu wana subscribe, watu wame subscribe wengi zaidi ya 3,000. Hii video ni kama video yangu ya kwanza. Ni video yangu ya kwanza kwa sababu video yangu ya kwanza haikwenda vizuri, kwa hiyo itakuwa ni ya kwanza ambayo iko serious kidogo. Lakini sio siri, nimepigwa na shoti ya taa na taa inaonimulika mimi. Nashindwa kuelezea hii hali. Nasikia mkono una tuyacha, lakini ni hivi kwamba kutengeneza video za YouTube ni kazi. Nimeanza kuanzia nimeanza 2016 mwezi wa 3 hivi. Sikuwa niko vizuri sana, lakini kadri nilivyokuwa naendelea kwenda, niko vizuri, nikatengeneza jina, nikasaidiwa kutengeneza jina pia na watu. Jina likatoka, nikaanza kushangaa watu wana subscribe, nikaanza kushangaa watu wana likes, nikaanza kushangaa watu wanapenda video zangu. Tena uzuri moja, juzi nimefikisha likes 1,000. Na sio hicho tu. Kuna kitu kimeingia benki, pap. YouTube ameingiza hela yangu mimi ya kwanza benki. Tip. Yani, ila naishukuru sana hii shoti ilionipiga, imeniamsha hadi nimeweza kuongea kwa ujasiri. Kwa hiyo yani, kutengeneza YouTube channel, kwanza napenda kuwashukuru watu. Nakosea maneno kwa maana nasikilizia shoti. Napenda kuwashukuru watu wote walio subscribe, wote waliokuwa wanaangalia video zangu. Najua kidogo zingine kama vile ziko chini kidogo, lakini naamini zitaangaliwa, zitapanda tu, zitaenda, nitasapotiwa na wabongo. Ndo nyumbani hapa, mama yangu, shoti inauma. Kwa hiyo ndo hivyo, shoti imeniamsha. Kikubwa ndo hicho kwamba ni kusema asante. Yani sina lingine zaidi ya kusema asante. Naomba muendelee kunisupport, msisahau kusubscribe, muendelee kusubscribe hapo chini. Yes, shoti imeniamsha. Nitakuwa naendelea kutoa video nyingine zingine, nitakuwa naendelea kila baada ya wiki. Nihakikishe ndani ya wiki labda natoa mara 2 au mara 3, hii tupo tuna kamilisha. Asante sana.